Yo, what's up guys, karibu sana katika ukurasa wangu wa Director RG tutorial Swahili. Leo niko na kitu kidogo sana nataka nionyeshe, ambacho situtumia muda wako mwingi kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kufanya soft katika Premiere Pro, namna gani unaweza kufanya soft skin kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Cha kufanya ni kusubscribe hapo chini, na unaweza ukalike na kucomment, pia unaweza ukashare kwa mtu mwingine pia naye aweze akapata idea au ujuzi ambao unaupata wewe, au sio? Tukianza moja kwa moja, hapa niko na video yangu ambayo haiko smooth hivyo, lakini natakiwa mimi nifanye iwe smooth. Ukiangalia kuna vidoti kama hivi hapa, skin tone yetu inaonekana, japokuwa subject yetu alifanywa makeup. Huyu mtu wetu alifanywa makeup, lakini hakuweza kufanyiwa smooth katika Adobe Premiere Pro, au sio? Tukianza moja kwa moja, naanza kuchukua sehemu yangu ya project, nachukua adjustment layer na kuja kuiweka hapa. Adjustment layer mimi itanisaidia kuweza kurudisha kile kitu ambacho nimekosea, au preview sehemu ambayo nilipita. Kama unavyoiona hii video ipo colored, na hii colored ni preset ambayo nimeitumia, ambayo ipo kwenye adjustment hii hapa, na nikifunga hii adjustment layer tunaona video yetu asilia ilivyokuwa. Hii ndio video yetu asilia ilivyokuwa, lakini nilivyokuja kuweka color imekuwa kama hivi. Twende moja kwa moja, baada ya kuweka adjustment layer na kuja kwenye sehemu ya effect. Baada ya kuja sehemu ya effect, mimi nitatumia plugin inaitwa beautybox. Beautybox hapa ni plugin ambayo ipo, unaweza ukaidownload na ukaiapply katika software yako ya Premiere Pro ukaweza kuitumia. Ni nzuri sana hii beautybox, unaweza ukaitumia ikakuletea matokeo mazuri sana. Unaweza ukaitafuta kwenye Google, pia naweza nikakuwekea link ya beautybox ili uweze kuidownload hapa chini kwenye description yangu. Kama wewe mfuatiliaji, unaweza ukaidownload na ukatumia. But for next time nitakuja kuwaonyesha soft skin kwa kutumia magic bullet. Naichukua hii beautybox na kuja kuiweka hapa. Nikija kuiweka hapa kwenye hii clip yangu, imekaa. Baada ya kuja hapa kwenye sehemu ya effect control na kuja kuitafuta hii hapa beautybox. Pamoja nilivyoiweka tu utaona kuna mabadiliko ambayo yamekuja. Yaani nilivyo drag tu hapa unaona kuna skin imebadilika. Ngoja nifunge uone. Umeona nilivyofunga kuna baadhi ya hizi zimerudi. Nikifungua ione. Umeona jinsi ilivyo change? Yaani mabadiliko ni makubwa sana. Ngoja ni zoom hapa. Umeona hapa? Umeona hii skin? Yaani yenyewe ukidrag tu kiweka inakuja. Nikifunga, umeona ilivyokuepo? Nikifungua, umeona jinsi ilivyotengeneza vizuri skin. Hii ndo inaitwa beautybox. Yenyewe ukiattach tu kwenye video yako inaji control yenyewe kutengeneza muonekano mzuri. Nachokifanya, ukiona video yako ni ngumu, kwa sababu kama object yetu amefanywa makeup, ana makeup, ndio maana imeweza kukaa kwa urahisi sana. Nilivyoiweka tu imekubali. Lakini kama object yako ni ngumu, au picha yako ina mambo mengi, kufanya soft inakuwa ni ngumu katika picha yako, kuna sehemu mbili hapa. Kuna sehemu mbili pameandikwa wapi hapa? Kuna hizi sehemu
Kuna hii ya kwanza imeandikwa dark color, kuna hii light color. Hizi dark color na light color, ukiangalia kama mtu wako ana chunusi zile zina weusi, zile chunusi ambazo zinatengeneza kama kidonda fulani hivi kinakuwa cheusi kama doa, unaweza kutumia dark, ukaibonyeza hapa, ukaitafuta ile chunusi yako, ukai-click. Mfano hapa kuna kidoa kina weusi, na kichukua hii dark color na bonyeza na kuja kuiprint hapa tap. Nikiprint, nikibonyeza afu kuna light. Muona jinsi ilivyokuja? Yaani hata kile kidoa kimekuja kupotea kwa sababu, na ukiangalia hata smooth yake imekuwa ni kali. Imekuwa ni kali sana. Angalia nikifunga. Muona jinsi inavyokuwa, na nikifungua. Nikifunga na nikifungua. Hii ndiyo inaitwa beauty box. Ni nzuri sana kuitumia katika video kufanya smooth kwa object yako au mtu wako. Ukiangalia sasa hivi imekuwa ni smooth, very smooth. Umeona? Imekuwa ni smooth sana. Kwa nitakachokifanya, nitaenda sehemu ambayo sio nani sana, sio dark sana. Ni ya kawaida tu. Sio ile dark sana. Ta click. Umeona? Hii ndiyo wanaitwa beauty box. Hii ndiyo beauty box. Kama utahitaji kuipata hii, angalia kwenye description pale. Umeona jinsi video ilivyokuwa na uwalakini. Nikifunga hii beauty box inakuwa hivyo, nikifungua inakuwa hivyo. Mimi sidhani kama kuna kitu kingine kinaweza kushinda kama nitakupa hizi mbinu za kufanya video yako inakuwa na ubora, inakuwa na softness katika video yako. Sidhani kama kuna kitu kitakuwa kinakushinda kuweza kutengeneza kitu ambacho kiko bora zaidi na kizuri. Okay, cha kufanya wewe bonyeza subscribe. Pale nifuate pia hata Instagram pale. Andika IamDirector_RG au Director_RG_Morientes, utanipata. Asante sana, mpaka wakati mwingine.